nafasi zao kiroho zinakuwaje, au wanaposimama katika nafasi zao kiroho ndani ya kanisa kunatokea nini? Na hapa tutaangalia kiongozi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lugha nyepesi unaweza kusema kiongozi ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi ni kanisa. Hasa kiongozi anaposimama katika nafasi yake kiroho kunatokea kitu gani? Namba moja, kiongozi akikaa kwenye nafasi yake kiroho, huduma inakuwa na utosherevu. Kiongozi anaposimama au akikaa kwenye nafasi yake kiroho, huduma inakuwa na utosherevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe uliokoka ukisimama katika nafasi yako ndani ya huduma katika kanisa la Mungu, kunakuwa na utosherevu, au mwili wa Kristo unakuwa haupungukiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbukwe kwamba Kristo anatuambia kwamba sisi ni viungo katika Kristo. Kila mmoja ni kiungo cha mwenzake. Kwa kila mmoja anamtegemea mwenzake ili kupata ukamilifu. Na huduma zote tunazopewa tunakirimiwa na Roho Mtakatifu ili kufaidiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aweze kumfaidia mwenzake. Anasema kwamba mwili ni mmoja lakini viungo ni vingi. Kazi ya jicho sio kazi ya sikio. Kazi ya pua sio kazi ya mdomo. Kazi ya mkono sio kazi ya mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kiungo kipo katika hali ya kukamilisha mwili. Ili mwili wako uweze kukamilika, lazima viungo vyote viwe sawa na vitende kazi. Kikipungua kiungo kimoja na jina kwa namna nyingine linabadilika, wanasema huyu ni mlemavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mlemavu, kwa nini hana mguu? Huyu ni mlemavu, kwa nini hana mkono? Kwa hiyo vivyo hivyo ndani ya kanisa, mtu mmoja anaposhindwa kusimama sawa sawa kwenye nafasi yake, kuna vitu vinapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utoshelevu ambao litakiwa uwepo unapungua, kwa sababu kuna kiongozi mmoja hajakaa kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe kama kanisa au mtu uliyeokoka, lazima ujitambue kwamba ni kiungo cha Kristo, uweze kusimama katika nafasi yako. Tunaweza kuangalia mkono usipokaa katika nafasi yake, kuna vitu haviwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mguu usiposimama katika nafasi yake, kuna vitu haviwezi kwenda. Kwa hiyo lazima mguu uwepo ili uweze kupiga hatua, uweze kujongea toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono lazima iwepo ili kusaidie kushika vitu na kuvisogeza kuweka mahali panapotakiwa. Macho lazima yawepo ili upate nuru, uelewe ni mahali gani unatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu asipokuwa na macho hawezi kwenda peke yake. Lazima apate mtu mwenye macho aweze kumwongoza na kumwelekeza mahali pa kwenda. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa wewe kama kanisa, kama kiongozi au mtu uliyeokoka, lazima uitambue nafasi yako kiroho. Lazima ukae kwenye nafasi yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kukaa katika nafasi yako kiroho ni kitu gani? Unapoambiwa ukae kwenye nafasi yako kiroho, tunajua kwamba tunapookoka, unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haijatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kukaa kwenye wokovu ukamshinda adui, ukaitambua nafasi yako, huwezi kuelewa majukumu yanayokupasa kuyatenda. Kwa
lazima Roho Mtakatifu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, anakuwezesha wewe kukaa kwenye nafasi uliyotakiwa kukaa au unayopaswa kukaa. Roho Mtakatifu atakuelekeza kwamba hapa nitakiwa utembee katika namna gani. Atakuelekeza kwamba nafasi ulionayo inatakiwa uishije. Nafasi ulionayo inatakiwa uitumikie kwa namna gani. Inatakiwa umtumikie Mungu kwenye nafasi yako kwa viwango vipi, kwa nguvu ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipokaa kiroho, ukakaa katika jinsi ya mwili, kazi ya Mungu haiendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kazi ya Mungu inategemea sana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapomtunza Roho Mtakatifu kama kiongozi, utabaki kwenye nafasi yako ya kiroho, hautapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anapotaka kukutumia, anataka kukupa majukumu ya kiroho. Unapotoka kwenye ile position ya kiroho, Mungu hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kupe maelekezo kwa habari ya kanisa. Anataka kupe maagizo kwa habari ya familia yako. Anataka kupe maagizo kwa habari ya taifa. Kwa sababu umetoka kwenye nafasi ile ya kiroho, Mungu anakuwa hakuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma kwenye Zaburi anasema kwamba toka mbinguni Bwana anachungulia duniani aone kama kuna mtu mmoja anayemtafuta. Mungu anachungulia, anataka muangalie mtu mmoja aliyekaa kwenye nafasi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekaa katika roho ndiye anayeweza kuwa na muda, kupanga ratiba ya kumtafuta Mungu. Unapotoka kwenye nafasi ya kiroho, Mungu anapokutafuta hauonekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa kanisa. Kwa hiyo Mungu anatamani akukute upo kwenye position ile anayetaka ukae. Anataka unapookoka mwanadamu ugeuke, ubadilike, ukae katika nafasi yako ili aweze kukutumia kulijenga kanisa. Kwa hiyo kanisa halijengwi na kila mtu. Kanisa linajengwa na mtu aliyekubali kuwa kiongozi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili wa Kristo haukamilishwi na kila mtu, bali mtu aliyekubali kuwa kiongozi wa kiroho ndiye anayeweza kukamilisha na kujenga mwili wa Kristo. Na ndani ya kanisa, kama mtu hajakaa kwenye nafasi ya kiroho, hawezi kushiriki kujenga mwili wa Kristo kisawasawa. Lazima mtakwazana, lazima mtapishana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi, unapokaa kwenye nafasi ya kiroho ndani ya kanisa, kunakuwa na utosherevu, hakuna mahali panapopungua. Mwili wa Kristo unajengwa, mwisho wake Kristo anatukuzwa. Unapokaa kizembezembe ndani ya wokovu, maana yake unakuwa rango la kanisa kupigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Tuone baadhi ya watu waliokaa katika nafasi zao kiroho, mwisho wake kanisa likajengwa, kanisa likawa na utosherevu, kanisa halikupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Nitasoma. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume
wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba, waliviuza wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu walikuwa na ushirika. Hapa anatuambia ni jamii ya watu walioamini. Watu walioamini, tunazungumza kanisa. Watu waliookoka walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kila mmoja alitambua nafasi aliyonayo ndani ya kanisa. Alijua kwamba mimi nina kitu kinachofaa pale kwenye kusanyiko. Nikikipeleka hicho kitu kutakuwa na utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliona kwanza kuna mahali pamepungua. Alijiona mahali palipopungua, akagundua kwamba hichi kitu kilichopungua ninacho. Kwa hiyo kama ninacho, hiki kitu si mali yangu mwenyewe. Kwa akagundua kwamba hiki kitu natakiwa nikipeleke ili ndani ya kanisa kusiwe na upungufu. Ndani ya kanisa kuwe na utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa aliyekuwa na kiwanja akakiuza. Aliyekuwa na nyumba akaiuza. Kwa nini aliuza? Walitazama kipindi kile kanisa lilikuwa na dhiki kubwa. Kanisa lilikuwa na mateso mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kila anayeamini anatafutwa kuuawa. Kwa hiyo walipokuwa wamekaa, walikusanyika hapo hapo. Walikaa kama shirika, walikaa kwa roho moja, walikuwa wamenia mamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja akaanza kujitolea kwamba hapa kuna upungufu wa fedha, kuna upungufu wa chakula. Kwa hiyo alileta kile kilichostahili, kanisa likawa na utoshelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuleta tu kwa sababu inampaswa alete. Kitu cha kwanza alitambua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aligundua kwamba mimi ndo natakiwa kusupport kazi ya Mungu mahali pale. Kwa hiyo akagundua kwamba hiki nilicho nacho ni mali yangu, lakini si mali yangu mwenyewe, ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa ukiangalia mstari wa 33 akasema, na mitume wakatoa ushuhuda nyingi. Mstari wa 33 anasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Kwa hiyo kungekuwa kuna njaa mahali pale, mitume wasingekuwa na nguvu wala ujasiri wa kuhubiri habari za Yesu Kristo, kwa sababu watu wachache waliotambua nafasi zao wakafadhili kazi ya Mungu, wakafanya wale wanaohudumu wawe na ujasiri wa kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa walitambua nafasi zao kwamba sisi ni wakina nani, inatakiwa tukae wapi, inatakiwa tufanye kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi leo tunayo huduma inayoendelea. Kwa baada ya kuokoka lazima ukae ujue nafasi yako ni nini. Nafasi yako ni ipi? Unatakiwa ufanye jambo gani kwa wakati na mazingira ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kizazi tulicho nacho. Lakini bila roho wa Mungu huwezi kugundua. Ukianza mstari wa 32 anasema jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Maana yake walikaa katika kifungo cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyeanza kuwaongoza kwamba wewe una viwanja, uza kiwanja kimoja, peleka fedha kanisani, ikafanyike huduma pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe bila kukaa kwenye kifungo cha Roho Mtakatifu
huwezi kuelewa unapostahili kukaa, huwezi kuitambua nafasi yako unayotakiwa ukae. Kwa hiyo ni kanisa au kiongozi, lazima ujitahidi ukae kwenye kifungo cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye anayeweza kukuongoza kwamba hapa fanya hiki, mahali pale kuna upungufu fulani. Hata kama haujatangazwa ndani ya kanisa, hata kama viongozi hawajasema, Roho atakuongoza, kwa sababu yeye ni kiongozi. Atakusukuma wewe ufanye kitu kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokaa kwenye kifungo hicho, Roho anakusukuma, fanya hapa, fanya pale, fanya hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bila Roho huwezi kuelewa hayo mambo. Mungu anapomtafuta mtu wa kumpa majukumu, anaona watu wote hawapo kwenye nafasi, lakini wakitembea mtaani wanakwambia tumeokoka, tumemkiri Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo lazima Roho akae ndani yako ili uongozi wako ukamilike, ili nafasi yako ya uongozi iwe thabiti na iwe dhahiri mbele za Mungu. Bila Roho hatuwezi kuelewa cha kufanya. Kwa hiyo hawa watu waliongozwa na Roho kufanya mambo yanayostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu alikuwa nacho mmoja, kilikofika miguuni pa mitume wakagawiwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watu wengi wakafadhiliwa kupitia mtu mmoja, lakini yule mtu mmoja, kwa nini alifanya hicho kitu? Alisimama kwenye nafasi yake kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa wewe ni kiongozi uliyeokoka, ni kiongozi. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba kila mmoja anatakiwa amfanye mtu kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Maana yake mwenye kazi ya kumfanya mtu mwingine asiyeamini kuamini ni wewe uliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo usije ukajisahau kwamba viongozi ni wale waliochaguliwa pale kanisani, wakawekewa mikono, wakaambiwa watumike kwenye idara mbalimbali. Usije ukakaa ukasema kiongozi ni wale viongozi wa idara ya wamama, idara ya vijana, wale viongozi wa kanisa ama mashemasi ndio viongozi. Wewe uliamini ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kiongozi. Ndio maana kuna wengine sio viongozi waliowekewa mikono, lakini ukisikia shuhuda zao mitaani unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Anawahubiria watu waliomzunguka, anaongoza kwenda kwenye njia ya Bwana, anakaa kwenye nafasi yake. Kuwahubiria majirani zako haihitajiki kiongozi umpigie simu kiongozi wako, ni wewe uliyeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba mtu anakuwa ametoka kwenye kifungo cha Roho Mtakatifu, hana wa kumpa nguvu au msukumo wa kufanya kile kitu kinachotakiwa kifanye kwa wakati huo. Anajua kuhubiri Injili, watahubiri wainjilisti, watahubiri kwenye mikutano ya Injili, watapita wanaohubiri mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Unapojitambua kwamba wewe ni kiongozi, hata katika mtaa unaoishi, lazima uongoze watu katika haki, uongoze kumwelekea Mungu. Ndio uongozi tulio nao. Mtu aliyekaa katika nafasi kiroho anakaa anawaelekeza watu kwamba Mungu anapenda hiki, Mungu hapendi hiki. Kwa hiyo ukishindwa kuelekeza watu wanaokuzunguka, lazima ujiulize mara mbili, nipo kwenye nafasi yangu
au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujikague mara mbili kwamba Mungu, nipo kwenye nafasi yangu au nimetoka. Lazima ujitafute urudi kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikusudia ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akusaidie wewe ukae kwenye nafasi yako, ujue majukumu yako, ujue wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee mbele kidogo. Andika sifa za kiongozi kiroho. Kuna sifa za kiongozi kiroho. Ukiwa kiongozi kiroho, kuna sifa zinazoweza kukuthibitisha kwamba wewe ni kiongozi kiroho, na wanadamu wanaweza kuthibitisha sifa hizo, wale wanaokuzunguka na wale unaoishi nao, iwe ni nje au ndani ya kanisa. Lazima sifa hizi tatu nilizozianisha hapa zidhihirike kwako, kwa mtu aliyeokoka na yule kiongozi aliyechaguliwa kwa kuwekewa mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza, huyo mtu lazima ashuhudiwe kuwa mwema. Lazima ashuhudiwe kuwa mwema. Namba 2, lazima awe na hekima. Namba 3, lazima ajazwe Roho Mtakatifu. Namba 1, lazima ashuhudiwe kuwa mwema. Namba 2, lazima awe na hekima. Namba 3, lazima ajawe Roho Mtakatifu. Yaani hizi sio sifa za kwamba anaweza kawa nazo au asiwe nazo, ni lazima awe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Maana zisipokuwepo hizi sifa, uongozi wako haujakamilika wala hujafiti kwenye nafasi. Na vitu vinavyofanya uonekane kuwa kiongozi umefiti kwenye nafasi ya uongozi ni sifa hizi tatu zinapoonekana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zinapoonekana hizi sifa, hata kama hujawekewa mikono, watu watakwambia wewe unafaa kuwa kiongozi, kwa sababu una zile sifa za uongozi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 6, Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3. Matendo 6 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, basi ndugu, chaguani watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujaa Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Au watu 7 wanatakiwa wachaguliwe wawe viongozi, tena wawekewe mikono. Lakini anasema chagueni watu 7 miongoni mwenu, wale wanaothibitika kuwa wema, watu waliojaa Roho, watu waliokuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule aliyethibitika kuwa mwema, maisha yake yanaonekana machoni pa watu kuwa huyu mtu ana matendo mema, tabia zake ni njema, huyu mtu ni mkarimu, huyu mtu ana upendo, huyu mtu hana upendeleo,
huyu mtu hana unafiki ndani yake, hivyo vitu kwake havipo. Ameshuhudiwa na watu wengi. Huyu mtu ni mpole, huyu mtu ni mtii, kiburi na jeuri hakipo ndani yake, masengenyo na uzushi havimo ndani yake. Huyo mtu watu wanamshuhudia kwamba huyu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana tabia mbovu mbovu, hana sifa mbovu mbovu. Kuna mwingine wakisema huyu ni kiongozi, watu wanaguna kwamba huyu kwa tabia zake anawezaje kuwa kiongozi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi uliyechaguliwa kwa kuwekewa mikono, jipime. Amina. Jipime kwenye sifa ya wema. Upo maisha yako na watu wanaokuzunguka yapoje? Watu unaowaongoza wanakusomaje? Watu wanaokuzunguka hata mtaani kwako wanakutazamaje? Mpaka unaposimama kwenye nafasi ulio nayo, unapokaa kusimamia lile jambo ulilopewa usimamie, watu wanaolichungulia lile jambo wanakutazamaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima upimwe katika wema, upimwe katika matendo mema. Wema anazungumza kwa habari ya matendo unaoyazaa machoni pa watu, sio zile tabia za kujipendekeza ujionyeshe mwema. Hapana, mwema anaonekana mwenyewe bila kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema basi chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa, sio waliojishuhudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioshuhudiwa, wameshuhudiwa na nani? Na watu walio kati yao, na watu wanaoishi nao wameshuhudiwa kwamba ni wema. Watu 7, watu waliojaa roho, watu wenye hekima. Anapozungumza hekima, anazungumza uwezo wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kusolve matatizo, hekima ndio inaonekana hapo. Hekima inaonekana wakati wa shida, alafu yule mtu anaongozaje kuiondoa hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wanasema huyu jamaa ana hekima. Tuone mfano kwa Sulemani. Walipokuja wanawake wawili makahaba waliokuwa wamejifungua watoto wadogo, mmoja usiku akalalia mtoto wake akafa. Akachukua mtoto aliyekufa akamwekea mwenzake ambaye mtoto wake yupo hai. Akachukua mtoto aliye hai akamweka kwake. Yule mama alipoamka asubuhi akakuta mtoto amekufa. Alipomchunguza akajua si wa kwangu. Anamwambia, bwana, huyu mtoto amekufa, si wangu, wa kwangu ni huyo. Na yule anasema huyu ndiye wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakazozana, ikafika hatua wafike kwa mfalme. Wakaelezana. Yule aliyebeba mtoto mfu anamwambia mfalme, tulilala wote wawili na mwenzangu, lakini mwenzangu huyu alilalia mtoto wake akafa. Alipokufa akachukua wa kwangu kanipa wa kwake. Kwa hiyo mtoto aliye hai ndio wa kwangu, aliyekufa ni wa kwake. Na yule aliyebeba mtoto aliye hai anasema aliye hai ni wa kwangu, aliye mfu ni wa kwake. Mfalme akasema, nipeni mtoto aliye hai. Akasema basi huyu mtoto akatwe vipande viwili, kila mmoja aondoke na nusu kipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja aondoke na kipande. Huyu ataondoka na kipande cha kulia, huyu kushoto. Baada ya hapo ikaonekana kwamba yule mama aliyefiwa na mtoto wake akasema, ni kweli kabisa mfalme, ni heri kila mtu afanye nini? Akose. Heri kila mtu afanye nini? Akose. Lakini yule aliyekuwa na mtoto, kwa sababu ya uchungu na maumivu juu ya mtoto wake, akasema, hapana mfalme, mpe mtoto huyu aishi na jirani na mwenzangu. Hata kama mimi nikimwona akiwa hai
anaishi kwa mwenzangu, nitakuwa na amani kwamba mwanangu anaishi. Mfalme akagundua kwamba mwenye mtoto ni huyu aliyesema mwache aishi hata kwa ndugu yangu. Akajua huyu ndio amefisha mtoto wake. Kwa hiyo akasema, mpeni huyu mama mtoto wake aliye hai, mrudisheni huyu mtoto aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima inaonekana wakati kuna shida, wakati kuna tabu. Unatumia hekima gani kuyaondoa hayo matatizo yaliyokukabili kama kiongozi? Ndio maana hapa mitume wanasema, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wamejaa Roho Mtakatifu, lakini wana hekima ipo ndani yao. Hekima itawasaidia watu kuamua, kwa sababu hapa amesema ili waweze kukaa na kusimamia jambo hili. Kulikuwa jambo linahitaji watu wenye hekima kusimamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ukisoma mstari wa kwanza ili uelewe vizuri, anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kulikuwa Wayahudi ambao waliitwa Wayunani, alafu kulikuwa Wayahudi walioitwa Waebrania. Katikati yao viongozi waliokuwa wanahudumia wale wajane kwa kuwapa chakula na riziki yao ya kila siku, inaonekana walikuwa ni viongozi kutoka upande wa Waebrania. Kwa hiyo Wayunani wakawa wananung'unika kwamba mbona wajane wetu hawatendewi sawa sawa? Mbona wajane wetu hawapewi haki? Maana yake kulikuwa na upendeleo. Kwa mitume walipoona hili wakasema, hapana, hiki kitu si sawa. Wachaguliwe watu wenye hekima miongoni mwa watu waliokaa ndani ya kanisa. Wachaguliwe watu waliojaa Roho. Wachaguliwe watu wema ambao hawatakuwa na upendeleo, hawatahudumia kwa kumwangalia mtu usoni kwamba huyu ni Myunani au ni Mwebrania. Maadamu ameokoka na kumkiri Kristo, watahudumiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi, lazima vitu hivi vipatikane kwako. Hekima ikusaidie kuamua. Kwa hiyo kiongozi, unapokosa hekima huwezi kuamua. Utaamua vibaya, utaongoza kundi vibaya, hata familia yako utaiongoza vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepewa idara ndani ya kanisa, utaongoza vibaya. Umepewa kwaya ndani ya kanisa, utaongoza vibaya. Umepewa uongozi ndani ya kanisa, maana uongozi wako utakuwa ni uongozi mbaya usiofaa kitu. Utakuwa kila unapoamua watu wanalia, kila unapoamua watu wanatoa machozi. Kwa hiyo lazima urudi kwenye nafasi ile ya kiroho, ukae na Roho Mtakatifu akufundishe, au finyange na kubadilisha moyo, uwe mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Huyo Roho Mtakatifu akupe hekima ya kupita kwenye hizo hatua, ili usiwe na ubaguzi, usiwe na upendeleo, uonekane mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa anasema lazima ajawe Roho Mtakatifu. Ni sifa za kiongozi. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 10. Tutaona hapa sifa mbalimbali za viongozi. Anasema kwamba ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha,
si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asiingie katika lawama na mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya ushemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe, kiongozi lazima uwe na sifa za wema, awe na busara, awe na ustamilivu, awe mvumilivu, lakini lazima hata nyumbani anapotoka awe anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewatisha watoto wako katika ustahimilivu wa Bwana. Umewatisha watoto wako wamekaa katika adabu njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anatuambia kwamba mtu asipoweza kusimamia nyumba yake, awezaje kuliongoza kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kiongozi umechaguliwa kwa kuwekewa mikono au kwa kuokoka, lazima pia familia yako uiongoze sawa sawa. Kwa hiyo kama familia inakushinda, hata idara ukipewa huwezi kuiongoza sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ibada njema inaanzia wapi? Kwa hiyo familia lazima itunzwe vizuri. Ukiwa kiongozi, familia yako haipo vizuri, rudi tengeneza kwanza nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tengeneza familia yako, tengeneza kwanza watoto wako. Ikiwa ni kwa kufunga na kuomba, kama hawasikii hekima ya kawaida, ingia katika ulimwengu wa roho, funga na kuomba kwa ajili ya watoto wako. Wanapokuwa na tabia chafu, manake hata wewe sifa yako inaharibika. Wakati mwingine unaweza ukawa mkali juu ya kanisa, juu ya huduma, watakwambia mbona watoto wako wamekushinda? Kama wewe mkali, karibia watoto wako wanyoke kwanza, ndio rudi kwenye kanisa. Kama kiongozi una nguvu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu inapungua, ujasiri unapungua. Ni maandiko yanasema lazima ujue kuisimamia kwanza nyumba yako. Lazima watishe watoto wako katika Bwana, alafu rudi uchunge kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kiongozi lazima hekima iwepo, lazima utu wema uwepo, lazima busara ihusike. Na hivi vitu vinaweza kukaa kwako ikiwa tu umetunza ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaopoteza roho, hata hekima inapotea. Ndio maana unaona wengine walikuwa wana kipawa cha Roho Mtakatifu, wanatembea vizuri katika wokovu, ilipofika mahali fulani wakakaa, wakarudi nyuma, maisha yao yakabadilika, hekima ikabadilika, vinywa vyao vikabadilika. Vilikuwa havitukani, vinatukana. Vinywa vyao vilikuwa havijazoelea ulevi, wakaanza kunywa pombe, wakaanza kuvuta sigara, wakaanza uasherati, wakaanza wizi, wakaanza usengenyaji na unafiki. Maana yake wametoka katika kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama ameokoka, huyo mtu unasali naye, pima tabia zake, pima utu wake, pima wema wake, pima hata kauli inayotoka kinywani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo lazima tupime pia kwa kutazama. Tena huko anakuambia huyu askofu sio ashuhudiwe mema kanisani, ashuhudiwe na jamii. Bwana Yesu asifiwe sana.
ashuhudiwe katika jamii kwanza kuwa mtu mwema. Akishashuhudiwa katika jamii, atakuja ashuhudiwe na kanisani pia, kwa sababu watu wengi ndani ya kanisa tumepona, lakini jamii zinatushuhudia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndio wameenda mbali kabisa, jamii inamshuhudia vibaya, kanisa linamshuhudia vibaya, ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati kiongozi, wakati mwingine anachaguliwa, anaweza akawa na kipawa cha roho, mwanzoni akafanya vizuri, ndio hapa akajaribiwa, akaanguka kwenye hukumu ya Ibilisi, akaanguka kwenye mtego wa shetani, akatoka kwenye mfumo, lakini akabaki kiongozi jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabaki kiongozi jina. Kwa hiyo kiongozi jina hawezi kuongoza kanisa la Mungu. Lazima Roho wa Mungu akae ndani yake, lazima apondeke yeye mwenyewe kwanza, ndipo ataweza kuwaponda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumalizie kipengele hiki. Sema kiongozi akipoteza sifa za kiroho, lazima huduma iharibike. Kiongozi akipoteza sifa za kiroho, lazima huduma iharibike au iyumbe. Huyo kiongozi aliyechaguliwa, yeye ni kwa kuwekewa mikono, yeye ni kwa kuokoka. Sifa zinapopotea, kwa lugha fupi, anapopoteza ushirika na Roho Mtakatifu, lazima huduma anayosimamia iumbe. Lazima kama ni familia nyumbani, lazima na yenyewe iumbe, kwa sababu baada ya kupoteza hekima, kuna mambo ambayo yatakuwa yanaendelea nyumbani, anachukuliana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anachukuliana na kila jambo. Huyo kiongozi amepoteza sifa za kiroho. Hata kama utamuona yupo kwenye mimbari ananena kwa lugha, utaangalia nyumba yake anayesimamiaje, watu wa nyumbani mwake anawaongozaje. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 1 na wa 2. Tulishapasoma, taparudia. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 1 na wa 2. Ukisoma hapa ndio utapata muunganiko mzuri. Anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Ndipo sababu mitume wakasema wachaguliwe watu wenye hekima, watu waliojaa Roho, na watu walioshuhudiwa kuwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huku mbele mitume wanasema sisi hatuwezi kukaa kwenye hiyo huduma ya kila siku, tuache kuhubiri neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake waliona baada ya hao watu wale viongozi wa Kiebrania kuwa na upendeleo, mpaka manung'uniko yakawa kwa wale Wayahudi wa Kiyunani. Habari zilipofika kwa mitume, wakajua hapa tayari kuna uharibifu. Watu lazima wapate stahiki zao, watu lazima wapatiwe chakula, watu lazima kama ni fedha wapatiwe ili maisha yao ya kawaida yaendelee, watu lazima wapatiwe mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikaonekana vitu vingi vinaenda kwa Wayahudi wa Kiebrania. Wale Wayahudi wa Kiyunani wanasurumiwa. Waliponung'unika, manake malalamiko yakafika kwa viongozi, wakasema hizi tabia zilizozuka huko si sawa. Haiwezekani sisi tutoke kuhubiri Injili, tuache kuhubiri Injili, tuje kusimamia kugawa vyakula na fedha na vitu vingine ambavyo tunatakiwa tuwapatie wajane. Wakasema hiki kitu hakiwezekani. Tuna option ya pili, au watu wamekufa kiroho, basi tuchague watu walio hai, tuchague viongozi walio hai ambao wamejaa Roho Mtakatifu, wameshuhudiwa kuwa ni wema. Hao watu wana hekima, waweke juu ya jambo hili, walisimamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wa kwanza
walitoka kwenye nafasi yao ya kiroho wakaja kutazamana usoni. Hicho kitu kikirudi, kikikaa ndani ya kanisa, maana yake kanisa linakuwa na mgawanyiko. Kiongozi ulioaminiwa unapokaa kwenye sehemu yako sawa sawa, kanisa linasonga. Kiongozi unapotoka kwenye mfumo, kanisa la Mungu linavurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo lazima kanisa au kiongozi ukae kwenye nafasi yako, usiwe kama hawa wale viongozi waliopendelea Wayahudi wa Kiebrania wakawadharau Wayahudi wa Kiyunani. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anasema kwamba unapomwamini Kristo hakuna Myunani wala Myahudi wala Mwebrania wala Mrumi, watu wote mbele za Kristo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine aliwakemea mpaka mitume waliomtangulia, akawaambia hichi kitu mnachokifanya si sawa. Kristo ahubiriwe kwa mataifa yote. Wao walikuwa wanabagua, hawa ni Wasamaria, hawa ni Wayunani. Sisi tunahubiri injili kwa Wayahudi, kwa Waebrania peke yao. Wakati huko Kristo amewachia agizo, akasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa nini ndani ya kanisa kuwe matabaka? Ndio alichokemewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mtume Paulo alikumbuka maagizo ya Yesu kwamba Kristo ameagiza nini kwa habari ya injili. Kristo ameagiza nini kwa habari ya upendo ndani ya kanisa. Kristo ameagiza vitu gani tuvitende sisi watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wanapotoka kwenye nafasi, hao viongozi lazima wawe na upendeleo. Kama mimi ni kiongozi, nimetokea Mbeya, nikisimama katika zamu taanza kupiga jicho, mtu wa Mbeya yuko wapi? Wa Mbeya yuko wapi? Je, waliotoka Singida vipi? Waliotoka Tabora nani atawasimamia? Kwa hiyo tunapokutana kanisa ni familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna ukabila. Hakuna ukabila ndani ya kanisa. Hakuna upendeleo wa namna yoyote. Maana yake kiongozi akionekana kama hivyo, maana yake hafai. Hapa ukiangalia walitolewa wakawekwa wengine, hafai kuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo waliokuwepo zamani walikuwa na upendeleo, wanatazamana kwamba sisi ni Waebrania, Waebrania kwanza, Wayunani mtasubiri, vikibaki mtapata, visipobaki shauri yenu. Kwa hiyo kanisa la leo tukishindwa kuishi mapenzi ya Mungu, maana yake huduma inararuliwa. Ndio ile viongozi wanaojaribiwa wanaanguka kwenye hukumu ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiongozi, jichunge usianguke kwenye hukumu ya Ibilisi ukaikosa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa mwaminifu kwa tabia zote, lakini kwenye kipengele ulichowekwa ukifeli, umeharibu kote. Kwa sababu unaposimama kama kiongozi, umeaminiwa utende haki. Haki inapopotea, amani hakuna, utulivu hakuna, ustahimilivu hakuna, tumaini hakuna. Watu wanakata tamaa, watu wanarudi nyuma, kwa sababu kiongozi hajasimama kwenye nafasi yake kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kiongozi ukikaa kwenye nafasi yako sawa sawa, kanisa lazima likae kwenye mstari au likae kwenye misingi ambayo Kristo alikusudia likae. Kiongozi unapotoka kwenye nafasi yako, kanisa lazima livurugike. Leo unaweza ukasema kwamba kuna kanisa fulani au huduma fulani ilikuwa vizuri, wakapasuka. Fuatilia kwa undani. Kuna vitu havikukaa sawa. Kuna vitu havikwenda sawa sawa. Halafu vitu vinavyoonekana kuwa vidogo ndio vikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau kitu. Madam neno limekataza, hicho kitu ni kikubwa. Kwa hiyo kiongozi, jitathmini mwenyewe. Ujitambue kwamba wewe ni nani. Inatakiwa ukae wapi. Na nimezungumza kwamba kiongozi si aliyechaguliwa
na kuwekewa mikono, akapewa idara ya wamama, idara ya vijana, idara ya uinjilisti, akapewa kwaya, au akawa shemasi au viongozi wale wa kanisa. Sio huyo tu, mtu aliyeokoka ni kiongozi. Kwa hiyo yule aliyeokoka asipokaa kwenye nafasi sawa sawa, hata kama hajapewa uongozi wa kuwekewa mikono, anaharibu huduma. Kwa hiyo lazima kanisa tukae kwenye nafasi zetu. Lazima kanisa tutamani sifa zile za uongozi zikae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ushuhudiwe kuwa mwema. Utu wema lazima ukae ndani yako, ushuhudiwe na wengine, sio ule utu wema wa kujipendekeza. Kuna watu wanatafuta wema kwa kujipendekeza, sio huo. Utu wema ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Mtu anakusaidia, mwisho anakusimanga, ujue huyo sio mwema, ni mnafiki tu. Tena akisogea karibu, fukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kukuchora, ajue unaishije, maisha yako yapoje, akayatawanye huko. Anakuja kama mwema, mwisho wa siku ni mbaya. Kaa mbali naye. Kwa hiyo kiongozi lazima pia hekima ikae ndani yako ili kusaidia kuamua. Kiongozi lazima ujawe Roho Mtakatifu, atunze hekima ndani yako, atunze utu wema ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linaishia hapa. Mungu awabariki.